Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, baba wetu maaskofu, viongozi na Wakristo, God is good and all the time. Kanisa kwa kutupatia nafasi kuwa na nyinyi katika ibada ya shukrani, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema ametutendea, na pia tumepata nafasi ya kufika hapa Baringo pia kutoa shukrani zetu. Mheshimiwa Rais, nilikuwa hapa wakati ya Economic Forum na tukakuwa na maagano na hao watu ya Baringo. Nikawaambia hawa kule kwetu tumemaliza maneno, ile libaki ni kazi yao. Wengine walikuwa amini, mliamini sasa ama huamini? Nikamwambia, mwambie kule mlima tulikuwa tumemaliza, tumesikizana, rais ni William Ruto, viti yote ni UDA, na nikaomba nyinyi mfanye hivyo na mkafanya. Asanteni sana. Hata mimi kama Rigathi Gachagua pia natoa shukrani kwa kunipatia kazi. Simlajua nilikuwa kwa kona. Simlajua nilikuwa kwa nambaya. Sinilikuwa bahari mbaya. Mimi natoa asanti. Kutoka roho yangu ndani, asanteni sana hadi ya Baringo. Juzi Your Excellency, maaskari wameanza kujitokeza. Wanaenda wanaandika affidavit. Wanasema walilazimishwa kutuwekea makesi ya uongo. Simulisikia? Alifika pale kotini akasema mimi niliagizwa na DCI nisugume huyu Rigathi Gachagua, hana makosa, lakini lazima nihakikishe ameshikwa Friday, alale siku tatu mpaka wachane na William Ruto. Akaambia huyu mtu tuliambiwa tumwekelee makesi karibu 10, tukatafuta tukamwekelea makesi 6, tumeondoa. Na hiyo ni mzuri na tunatoa shukrani, lakini kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makisi, muende mtoe hiyo makisi. Kwa sababu ni makosa kubwa sana kutafutia watu makosa kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa. Sisi tulisukumwa atutuachane na William Ruto. Tukasema hapo mkitufunga, labda mtuue, hii ingine yote ni mambo kidogo. Na hii maneno ya kufunga ni mambo kidogo. Hii ya kufungiwa Friday na Saturday na Sunday. Si unatoka naenda nyumbani. Si mambo kidogo. Sasa tunasema serikali yetu ya William Ruto haitapita hiyo barabara. Na tumemwambia hao polisi, hakuna siku tutaipigia nyinyi simu muhangaishe fulani kwa sababu ya msimamo wake. Wacha kila mtu akuwe na msimamo wake wa kisiasa. Nikimalizia, Your Excellency, tulikuwa hapa tukaagana na hawa watu wa Baringo mambo ya usalama, na ulipochukua ushukani ukaniagiza nifanye mkutano na viongozi na maofisa wetu wa usalama pale Nairobi kutoka Kerio Valley, na tukakubaliana na tukakuwa na maagano, na tukakubaliana tutaweka askari waanze kazi ya kusanya bunduki. Na hiyo kazi ikaanza. Na vile rafiki yangu mheshimiwa Kamkat, nimesikia ukiomba rais ati askari watoke, wacha nikushauri sababu ni muhimu. Wakuje katika ikulu ya rais, watumbuize wageni wake na wakae huko na wageni, kwa sababu pale tiati ni pahali pazuri. Ya mwisho, viongozi wamelalamika mambo ya chakula katika Baringo. Mheshimiwa Rais, tuko na chakula kiasi fulani, tutaongea na viongozi na county commissioner tukubaliane, na ikifika siku ya Jumanne, Jumatano, tutalete chakula katika county ya Baringo. Mimi nimefurahia sana, na tena nasema asante. Asante sana. Hamujui pale mmenitoa nyinyi. Mimi na huyu rais tuliumia na tuliteseka, lakini hatukutaka kuambia nyinyi. Unajua, juzi nimemuuliza rais, wewe vile uliumia, nimepata uliumia, kwa nini huko unatuambia? Akasema kama ningemwambia nyinyi mungenitoroka, mungejua shida ni mingi, mniwache. Hata mimi yengine nilipitia ndio saa hii naanza kutokea. Nilikuwa naumia tu, najikaza kiume na kuva tu kiofisa. Lakini niseme
wale ambayo walitufunga, wale ambayo walituwekelea mashtaka ya uongo, tumewasamehea. Hata yule alituma hawa kutushika, kutufunga, kututoa nguo mbele ya watoto, tumemsamehea. Kwa sababu tunataka hii Kenya yetu isonge mbele. Na watu ya Baringo, nashukuru nyinyi kwa kumuunga huyu rais wetu mkono. Yeye ni mchapa kazi, ni mcha Mungu, tuendelee kumuombea. Kwa sababu Kenya hii tumepata iko shida mingi. Mheshimiwa Rais, leo nimeona gazeti moja wakinikachifu ati niwache kuongea ukweli, ati nisiambie wa Kenya umekuta Kenya imeisha na haina chochote. Mnataka niendelee ama niwache? Si lazima tuseme ukweli. Tumekuta store hakuna kitu, hata panya wametoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa tukisema hiyo wanasema bwana nyinyi endeleeni kufanya kazi, msituambie vile mmekuta. Lazima tuseme, kwa sababu hiyo ni ukweli na ni haki ya Wakenya kujua ya kwamba tumekuta nchi ambaye ni viraka. Si iko namna hiyo? Tukirudi Nairobi tusalimiane. Tusalimiane. Na nisalimiane kule kwa mlima Kenya. Nyinyi mmetufanyia mzuri. Unajua huyu kiongozi anaitwa William Ruto, president wetu. Hakuwa candidate wenu. Alikuwa candidate wa watu ya mlima. Kwa hivyo kama hivyo watu wamepata faida kwa yeye kuchaguliwa ni sisi. Na kwa hivyo tuko na shukrani kwenu kwa sababu nyinyi ni waangwana. Kwa hayo mengi ningetaka tusimame kabla sijamuita rais. Ningetaka, unajua huyu Mukomen alitaka kuongea tukamwambia sasa yeye ni waziri. Sasa wewe Mukomen simama upigie makofi waziri wetu wa barabara Kipchumba Mukomen. Waziri wetu wa SME na cooperative Simon Churuwei, pigia makofi. Na waziri wetu wa labor na social protection Francis Bore, wacha mtukue kwa makofi. Tumkaribishe rais wa Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asanteni sana, tafadhali tuketi. Asanteni, thank you very much.